Karibu katika ulimwengu wa simulizi, sauti na simulizi zisizoelezeka. Simulizi za kusisimua na hadithi ambazo hazijawahi kusimuliwa. Hii ni The Voice of Shadow. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Kivuli cha Silent, sehemu ya kwanza. Hapo zamani za kale katika mji wa Blackwood, hali ya hewa ilikuwa ya baridi na yenye ukungu kama kawaida. Majani makavu yalikwaruza chini ya miguu ya Arthur na Evelyn Carlyle, wakitembea kwa haraka kwenye barabara ya lami iliyokuwa ikichomwa kidogo na taa za mitaa zilizokuwa zikitoa mwanga wa manjano usio na fahari. Walikuwa wamehama jijini London kwa shida zao, wakitumai kupata amani na utulivu katika mji huo mdogo wa kale uliojaa historia. Nyumba yao mpya iliyoitwa Willowbrook House ilikuwa imesimama kwenye eneo kubwa la ardhi yenye maua yaliyostawi, umbali wa maili 2 kutoka katikati ya mji. Jengo lilikuwa ni la kisanii lenye madirisha makuu na milango mizito ya mwaloni lenye hewa nzito ya zamani na siri. Evelyn, mwenye moyo wa kisanii na kupenda vitu vya kale, aliona kuwa na urembo. Arthur, mwanasayansi na mwenye msimamo wa kimantiki, aliiona kuwa na ulemavu tu. Ni nyumba yenye historia, Arthur, Evelyn alisema, akifungua mlango mkuu. Ule upepo uliovuma ukavuma kupita ndani kwa nguvu, kama ulivyokuwa umesubiri tu. Inaweza kuwa ni hatima yetu. Historia yake ndio ilinifanya nikupinge kulikubali, Arthur alijibu, akiangalia ukuta uliojaa ukungu na vielelezo vya kisanii vilivyochakaa. Watu waliokaa hapa walikufa kwa njia isiyoeleweka, Evelyn. Si hadithi za kusisimua tu, ni kumbukumbu halisi. Lakini Evelyn hakuweza kuondoa macho yake kutoka kwenye usanifu mzuri wa nyumba hiyo. Aliona uhai ndani ya ukimya wake, uzuri ndani ya ukarabati wake. Alichukua hilo kuwa ni ishara nzuri. Usiku wa kwanza, walilala chini ya kitanda kikubwa kwenye chumba chao cha kulala, upepo ukivuma nje. Lakini sauti hiyo haikukatiza usingizi wao. Ilikuwa ni ule ukimya uliojawa na hisia za kutisha. Kila mara Arthur alipotikiswa na usingizi, alihisi kama kitu kilikuwa kimesimama karibu na kitanda kikimtazama. Aliwaza kuwa ni wasiwasi tu. Asubuhi iliyofuata, mambo yalianza kubadilika. Evelyn alipokwenda jikoni, alikuta vitu viko tafrani. Sahani zilipasuka, meza ilivunjika. Arthur alidhani kuwa ni paka mwitu, lakini hakuna alama za kuingilia kutoka nje. Mlango ulikuwa umefunguka kutoka ndani. Mambo yakawa mabaya zaidi usiku. Evelyn alianza kuota ndoto za kutatanisha kila usiku. Alimwona mtu mwenye umbo la mwanamke, mwenye ngozi nyepesi na macho meusi yasiyo na uhai, akisimama kona ya chumba na kumtazama. Alijihisi akiogopa kwa sababu huyo mgeni alionekana kuwa sawa na sanamu dogo la kike iliyowekwa kwenye ripozea ya moto, sanamu ambayo haikuwahi kuweko huko. Ni nani yule? Evelyn aliuliza, siku moja akiwa amevaa joho la kulalia. Ananifuata, anamsikia akilia. Arthur, akiwa amechoka na usingizi dofu na kukata tamaa na mwenendo huo, aliamua kuchunguza historia ya nyumba hiyo. Ndani ya maktaba mjini Blackwood, Arthur alikuta habari za kushtuka. Willowbrook House ilijengwa mwaka wa 1783 na mfanyabiashara tajiri aliyetambulika kama Alistair Finch. Alikuwa na mkewe ambaye ni Isabella, ambaye kifo chake kilikuwa ni cha kushangaza na kutatanisha. Dhamira ya kifo ilisema shinikizo la moyo, lakini chenye kusisimua zaidi, maandiko ya ziada yaliandikwa kwa mkono yalisema, Isabella alijitoa muhanga, akikiri kuwa alikuwa ameunganishwa na kivuli cha ulimwengu mwingine. Mume wake alimfungia chumbani mpaka akafariki. Aliporudi nyumbani, alimwambia Evelyn yaliyokuwa yakimsumbua. Tunahitaji kuondoka hapa mara moja. Lakini alipomtazama, aliona jicho lisiloonekana kawaida kumgandamiza Evelyn. Hatuwezi kuondoka, Arthur, alisema kwa sauti laini isiyo na uhai. Hii ni nyumba yetu. Yeye anataka tu kuwa na rafiki. Jioni ile ile, taa zilianza kuwaka na kuzimwa peke yake. Hali ya joto ilishuka kwa ghafla, hata moto uliokuwa ukiwaka mkononi haukuweza kuikabili baridi hiyo ya kufinya mifupa. Evelyn alianza kuzungumza na nafsi tupu, akimtaja mwenza wake mpya Isabella. Alisema kuwa Isabella alikuwa na hadithi nyingi za kusimulia kuhusu maisha yake ya kuteseka na yenye kutia huruma.
Anasema Alistair alikuwa na hasira. Evelyn alisema kwa sauti ya kitabibu, akikaa kwenye sofa, hali yake ikiwa kama ya mtu duni. Alimfunga, lakini sasa yuko huru. Anataka mwili. Arthur alijaribu kumlazimisha Evelyn atoke nyumbani, lakini alikataa kwa nguvu. Alipomshika mkono, alipata mshtuko wa baridi usio wa kawaida, kana kwamba damu yake ilikuwa imeganda. Macho yake yaligeuka kuwa meusi na wazi, yaliyofanana na yale ya sanamu kwenye ripoza. Evelyn! Arthur alipiga kelele akiogopa, lakini sauti iliyotoka kwenye koo la Evelyn haikuwa yake tena. Ilikuwa sauti ya kina na ya kusikitisha. Mke wako hayupo hapa, amekwisha toka, nami nimepokea baraka ya kukaa tena. Mwili wake ni wangu sasa. Arthur alirudi nyuma akiogopa. Kivuli cha Isabella kilikuwa kimechukua mwili wa mke wake. Alijua kuwa ilikuwa wazi. Alijaribu kumfanyia masuala mke wake, akimtazama akitembea kwenye nyumba kwa mtindo wa kigeugeu, akizungumza lugha ya zamani ya Kiingereza ambayo hakuweza kuielewa. Usiku wa tatu alimsikia Evelyn, au kile kilichokuwa kimechukua umbo lake, akimwita kutoka chini. Alishuka chini usiku wa manane akichukua taa mkononi. Akielekea chumba cha chini kilichokuwa na udongo, alimkuta amekaa katikati ya mduara uliochorwa na damu ya mbuzi aliyekufa karibu na hapo. Evelyn alikuwa amevalia nguo nyeupe za zamani zilizopatikana kwenye sanduku la nyumba. Alikuwa amejipaka uchafu kwenye uso wake na nywele zake zilikuwa zimesokotwa. Arthur alisema kwa sauti yake ya kawaida, lakini macho yake yalibaki meusi. Nisaidie, ananidunda, anataka nife kabisa. Arthur aliogopa, lakini upendo wake kwa Evelyn ulimfanya ashike mkono wake. Nitakusaidia wewe mpenzi wangu, nitakuokoa wewe. Macho yake yakafunikwa ghafla kwa giza, na kile kilichokuwa ndani yake kilitoka. Wewe huwezi kumwokoa, lakini unaweza kuwa na nafasi ya kumwona akiwa hai. Kisha Arthur alihisi kishindo kikubwa ndani ya kichwa chake, kana kwamba kitu kizito kimegongwa kwenye ubongo wake. Alianguka chini akiwa hawezi kusema wala kutembea. Alisikia sauti ya Evelyn ikiwa kama imetoka mbali, ikiomba msaada, halafu ikatoweka. Alijikuta ndani ya giza la kufifia, akiwezi kudhibiti mwili wake. Alikuwa amefungwa ndani ya akili yake mwenyewe. Kivuli cha Isabella kilichukua udhibiti wa mwili wake. Sasa kilikuwa na nafsi mbili, mke na mume. Arthur alijiona akisimama, akitazama mwili wake kwa kushika jambia na kuanza kuchora alama za kiroho kwenye sakafu, akiimba wimbo wa kale wa kuabudu shetani. Hakukuwa na la kufanya ila kuangalia na kusikia. Siku zilipita na Arthur alijiona akipoteza uhalisia wa wakati. Aliwaza kuhusu maisha yake na Evelyn, safari zao, ndoto zao. Alijuta kwa kukubali kukaa katika nyumba ya kutisha. Alijua kuwa Isabella alikuwa akitayarisha kitu kikubwa, kitu ambacho kitamruhusu kukaa duniani kwa kudumu. Mwishowe aligundua neno la siri katika maandiko ya kiroho aliyokuwa anaandika kwa kutumia mwili wake. Kumbe ni kafara. Isabella alitaka kumtumia Arthur kama kafara ili kuhuisha kivuli chake kikamilifu katika mwili wa Evelyn. Siku ya tukio hilo, mvua ilinyesha kwa nguvu nje. Arthur alijiona akibebwa hadi chumba cha chini, ambapo Evelyn alikuwa amesimama mbele ya sanamu lake lililopakwa rangi nyekundu. Mwili wa Arthur uliwekwa kwenye altari la mawe. Kwa damu ya mwenye upendo, nafsi yangu itakuwa kamili, Isabella alisema kwa sauti ya Evelyn. Jambia iliinuliwa. Arthur alijaribu kupigana, lakini kifungo cha kiroho kilikuwa kimebana sana. Aliangalia macho ya mke wake, akitamani kuona hata kidole cha mke wake Evelyn. Na ndani ya giza la macho hayo, aliona chemchemi ndogo ya huzuni, ya uokovu. Evelyn alikuwa bado yuko ndani yake, na pia alitamani. Kwa nguvu zote alizokuwa nazo, Arthur alijaribu kusema neno moja tu, nakupenda. Mwili wa Evelyn ulitetemeka kwa ghafla. Jambia ilianguka chini, ikavunja mduara wa kiroho. Isabella alipiga kelele ya kusikitika na kivuli chake kikapasuka kutoka katika nafsi zenye nguvu. Taa zilizimwa na kuna mvutano mkubwa wa nishati. Arthur alihisi kifungo kikikoma
na akaruka kumkamata Evelyn. Walikimbia kutoka chumba cha chini, wakishikana mikono kwa nguvu, wakati nyuma yao sauti ya hasira ya Isabella ikisitawi na kisha kutoweka kwa ghafla. Walijikuta nje, mvua ikiwanyeshea. Willowbrook House ilikuwa imezima na hewa yake ya kutisha ilikuwa imetoweka. Kitu kilichowatesa kilikuwa kimeondoka. Lakini usiku huo walilala kwenye hoteli ya mjini Blackwood, walipokuwa wamepumzika kitanda kimoja. Hakukuwa na maneno ya kutosha kuelezea yaliyotokea. Arthur alimtazama Evelyn, ambaye usingizi ulikuwa umemshika na alitamani kuwa yote yalikuwa ndoto. Lakini alipogeuka kuangalia kioo,